Kasia kwa masiro ni Steven Bibi. Kuma ndombe kisau kitata wat. Ne asia mutana wa munthi tuita bitwa twende nomination ituo ni sito. Palatwa mukie kwa chama ndo saa 10 na moto aenda ituo ni. Na twethe ya nomination ni tiye. Na ni twenda chama cha waiba. Kitu tabia nesa. Niki afisipira and sito sina. Sina ndia sieva siave from izi wa kwitho na nomination. Na mutana wa nomination ni sibika. Peva ni tabena issues ni tabena matasa certificate inengane. Andu masa kisau kitata wat. Twenda tuisa kuya tongo ituro ndo sakuwa. Na ni twalea. Kama sito nitawaje sina mbina wa mwendo. Ni mwana youth kisau kiteta ward. No munde kuachane tu amukato ituka kune kura ya mchunjo tunaiweleza matuko 21 o munde wakana. Ene ni tuasani wa monoko bikabubu na tukethia tukethia pei mchunjo wende twi watu sioke. Ni mwene chama cha weba ni tukwenda tutavie. Ni kitumi keba ukuna na saene mbe. Ithe ni thema kwesa kwa mutongoi. Twi kwenda sa kwa mutongoi ni mundu onomwe. Ene ndi twi na haki. Na certificate isu tukoiwe inenga niwe thrunze ya ibana tuena kuna kuri ya mchunjo. Ila tunayetwe ni tukuna umundi o. Ne asiane ni endete kusakuana. Pa ya kiomenza kwe mchumbi ulangwenda. Na mutongo ulangwenda na ninguona. Akiaiwa kibela kana akiaiwa kujiosha kuana na unity kwenda kujiosha kuana tunenge mwana kitwa ni kativa ni mwana biashara wa baki wa pandombi na kisio kiki ta mangani palape na kura mbingi si andu ma waipa na nienda kwa siati matuku nana mwiwa nanya wewe kuna kula na twelo uti kuna kula tuita kwa mwingi mnopiwo kula sito tizo panishi mundu hapa akisione lakini twelo panishi upizola munna wilopi ula wa waipa nikaenda mama mne chama ticho meoka twitha o chama namo twenda kuni andu matema waipa MCA na MP mboni constituency tiko ndaga wa waipa waipa ex waipa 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 kwa ni asia kana nokilile kwa jana ndende kukona kula na kabina nende de kukuna kula na zina na tongi wanziane ne waka na kuikula kana mindo ne balwa no nenga ndi wa kwa kula na kuli ati unenga ndi we atana tina yo kona kula na izini ti yo mbani ti tika kune kula mundu wa waiba na ndo ao ndene maito na taile kwiza ta yitu kubavukanya ndo siana ini sito kubavukanya ona oya ne kekyo unengi wa mwana umwe ndale no nenga kula ndo alangi male no ni kwikata le no jile bene tika tika kubavukanya siana isu sito kwa wizi ya kati kune wa mindo te kate izi tima wai ba inge yuza ni male ni manenga ndiye mundu umwe na ta cho Aki yatu.